Ama kweli mtazamaji, ndio hali halisi katika baadhi ya kaunti. Taarifa yake Gloria Milimo, asante sana. Na tamasha za kila siku ama kunradhi, tamasha za kila mwaka za kusherehekea masuala ya kitamaduni katika shule za msingi za Good Testimony zilifanyika hivi leo shuleni humo, huku wito ukitolewa kwa jamii kukumbatia mila na desturi za Kiafrika. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na vyakula na mitindo ya kitamaduni na ilichukua nafasi kubwa. Mfalme Peter Mumia wa pili siku ambayo hawa watoto wanaonyeshwa culture. Wanaonyeshwa culture ni nini? Wamekaa na walimu wao, wakafunzwa mambo ya culture na wamekuja hapa kutuonyesha ya kwamba wanaelewa. Siku ya muhimu kwa sababu mentoring these children, you cannot do it unless they understand what culture is. Lazima tuanzie chini tukienda juu. Na hivi vile ilivyo ni kwamba wamejifunza utamaduni kamili. Leo hii tumefurahia kuwa pamoja na mfalme wa Nabongo Kingdom, Mumia Peter the Second. Tumefurahi sana kumpokea hapa tukiwa katika kilele cha kufunza watoto wetu utamaduni. Unajua utamaduni ndio msingi wa maisha. Bila utamaduni, vile mfalme amesema, tutaacha mila zetu na tutaacha maadili yetu na watoto watapotoka. Kwa hivyo hapa katika shule ya Good Testimony huwa tunafundisha watoto tamaduni zao na mbalimbali, si ukabila lakini tamaduni mbalimbali. Hata tukivyo tunavyopokea hizi mitindo na mienendo ya Kiingereza, hata hatuachi tamaduni zetu. I'm also happy because we got to embrace culture, different cultures. Our pupils participated, and all this is within the curriculum. So to me, I say we have achieved the learning outcomes. Nyakati ngumu za kiuchumi nchini zimezidi kulemaza biashara, huku wengi wakitafuta